up. Kujinice. Jinice manze ni kudushile vako ya jam session. Kwa sana kumbuka jam session. Manze sikuiza kunaga jam session. Iliisha. Zile beat. Zile beat. Zile beat. Walimaliza bana. Stori za matini zilianza kuisha na ule ule mse alikuwa anaitwa nani ule. Alikuwa PC Kaguti. Nakumbuka Kaguti alikuwa PC, Provincial Commissioner. Akaanza kubani ile story ya matini, ile holiday, ile insider. Chaguo. Sichaguo ile ingine. Alikuwa anaitwa nini? Ile ile form 4 ile Levers Bash. Okay. Buda sisi ni wazee. Paka nimesahau. God damn. So Levers Bash binye libaniwa. Yeah. Stories za watini na underage drinking sasa zikamuli. Kamuliko. Juu pale ilikuwa jam session ilikuwa ngani tunaingia F-Twangala. Yes. Na makolombo pale buda. 70. Unasikia eh ina nene nene ne, is a dancer. Yema nakwambia mtasti una mbaya moja pale nje sasa. Sapphire. Eh, bodo ulikuwa hiyo force. Eh, hiyo sapphire unapiga. Bado ilikuwa sachet, sachet. Ndio wanaongea hapa. Bodo ukiwa na ukiwa na soko mbele, unapiga hiyo sachet ya 80 ile big ile 90 ml. Yes. Eh? Alafu unapiga na soda. Juice in rubber. Alafu demu namchukulia ile Fanta big. Fanta big ile. Asinepa ki number zone after yote. Zako tu ni jasho na kumpiga pale grinder. Maoji. Ma slide nini? Au tungona na tena lini jua una phone. P.O. Box. Maleta. Deliver. 4-4. Dedicating to 204 at Boma. Tona ne holiday. Unampea P.O. Box ya shule mkua. Ya shule. Jumada kipata. Mada kipata yu leta ni vibare mtani. What is this? You want to sex whose daughter? Good old day. I swear man. So when it was. So jam session ni liisha. Lakini nafikiri pia liko nasaidia na wewe. Sababu na ukutasa sayi watu wako idol. Vijana wako na hiyo wakona energy wajua peleke wapi. Safiki wazazi ndio hiyo. Sababu soko idol. So enye tukua tukatakulisha nini feeling ya jam session. Alright. Na super makas mwenyewe dancehall king. Noma. Alito aka dancehall pele. Noma sana maze. So ilikuwa nikudisha wa feeling ya jam session. Yani mtu wata shayi na jam session. Turudi kwa flow. Bas. Na buda niliona video kuna watoto man. Na jokchagua. Maua kwenye garden. Buda mbono ni tangi ni come to. Nisaidie, saidie. Meza uliza katikati ya wewe, Madina, Kora. Nani uchagua? Sui kwa na ile group. Sijua kwa WhatsApp group, eh? Okay. So mapiche zina come to kwa group. So napiga tu matik. Kuna vile naeza ingia kwa ya WhatsApp group ni yo. WhatsApp group. Mida mini kwa willi. Ana mini kwa willi ni kwa na experience. Mzea 14 years kwa vye. Kwa video nini. Yes. Buda. Cheza na sisi. Ah, tunaweza make makamyo kama Lemon Dash kwa video. Yeah, yeah, by the way. Napiga tu mamsinga nini. Kwenye kwenye volka zile zetu. Unachukua tu makontakts. Follow up badai. Honest. Major, thank you so much for coming. I appreciate it. We need to wrap up this hour. Asha and DJ King Nelly. He'll be live in concert at exactly 9. It's live in concert powered by Coca-Cola. Funga mamili inaka. Workshop yoko na coke baridi, Major. Sam. And I manze no liba ya Twitter angu. Why the DJs and Ziki?